kabla hujatafuta wokovu ukaukosa, njoo saa hii, unapatikana bure. Wokovu unapatikana bure. Haleluya, utapewa bure. Sema na tuumbe mwanadamu, tuumbe mwanadamu na mfano wetu. Lakini ukisoma hapo juu, utaona wakati alikuwa anaumba wanyama wengine, alikuwa anasema tu vitu zinafanyika. Haleluya, alikuwa anasema anaumba kila kitu. In the book of Malachi chapter 4, verse 1. Hallelujah. Hallelujah. In the book of Malachi chapter 4, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Behold, the day is coming, burning like an oven, and all the proud, yes, all who do wickedly will be stumbled, and the day which is coming shall burn them up. Hallelujah. Tumesikia maandiko imesema ya kwamba kuna siku inakuja. Haleluya, kuna siku inakuja ambayo ni siku ya Bwana. Siku inakuja, siku inakuja. Haleluya. Nawaambia watu wa Kenya wenzangu, watu wa kizazi changu, siku ya leo nimekuja kuwaambia ya kwamba kuna siku inakuja. Kuna siku ambayo unafaa kujiangalia, unafaa kujiandaa kwa ajili ya hiyo siku. Siku ya Bwana inakuja. Haleluya. Siku inakuja, siku ya hukumu inakuja, siku ambayo wenye dhambi watalia machozi. Haleluya. Siku inakuja, siku ya kilio na kusaga meno kwa wenye dhambi, siku ya mahangaiko kwa mwenye dhambi, siku ya kilio kwa ule mtu ambaye hajamkubali Yesu. Siku inakuja upesi. Haleluya. Usipuuze sauti hii utakaposikia, maana ni ukweli. Mungu hadanganyi. Hatawahi kusema jambo alafu tena lilikuwa la utani. Haleluya. Kuna siku inakuja, kuna siku ya mateso kwa wenye dhambi, siku ya kilio inakuja kama wewe utaokoka. Siku ya mateso inakuja. Haleluya. Nimekuja kukuita kwa Yesu. Haleluya. Nimekuja kukuita kwa Yesu, nikwambia ya kwamba epuka ghadhabu ya Bwana. Epuka ghadhabu ya Bwana kwa maadili, kwa Injili. Epuka ghadhabu ya Bwana kwa ajili ya wenye dhambi. Kuna siku inakuja, kuna siku inakuja, kuna siku ya mateso kwa wenye dhambi, kuna siku ya kilio kwa wenye dhambi, kuna siku ya huzuni kwa wenye dhambi. Kuna siku inakuja utalia, hautapata dawa. Hata ukilia hautaokoka, hata ukilia hautapata dawa. Hiyo siku ikifika, hata uombe msamaha hautasamehewa, hata uanze kutubu hautapata wokovu. Jiandaeni kwa ajili ya hiyo siku, jiandaeni kwa ajili ya hiyo siku. Haleluya. Jiandae kwa ajili ya siku ya Bwana. Jiandae kwa ajili ya siku ambayo inakuja. Kubali Yesu akuokoe. Atafuta dhambi zako kwa damu yake, ataziondoa. Haleluya. Yesu anawaita, Yesu anawaita muokoke. Kuna siku inakuja
Jiandae kwa ajili ya hiyo siku. Jiandae kwa ajili ya hiyo siku ambayo inakuja. Jiandae kwa ajili ya hiyo siku inayokuja. Mimi ninawaita nikisema ya kwamba nitakuja hapa kila wakati. Bwana Mungu ameniruhusu nipase hii sauti yangu. Sitachoka kuipaza. Niwaambie kuna siku inakuja. Bwana Yesu anawaita. Bwana Yesu anawaita. Haleluya. Usifikirie kuokoka ni jambo la kawaida. Ni kuamka tu ni jambo la kawaida. Kuamka ukiwa mzima sio jambo la kawaida. Ni Yesu amekupatia chance. Amekupatia nafasi ingine. Amekupatia nafasi ingine. Mungu Baba hajamkubalisha Yesu kushuka kunyakua kanisa leo. Hakukubalisha Yesu jana usiku ndio wewe ukaweze kuokoka. Haleluya. Bado kuna nafasi ingine. Bado kuna nafasi yako kuokoka. Bado kuna nafasi yako. Kuna nafasi yako kuitwa Bwana. Kuna nafasi yako ya kuokoka. Yesu anakuita. Yesu anakuita, njoo. Usichelewe tena. Usichelewe tena. Mbingu imekupatia first priority. Maana wewe ni mwanadamu. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akasema na tuumbe mwanadamu. Tuumbe mwanadamu na mfano wetu. Lakini ukisoma hapo juu, utaona wakati alikuwa anaumba wanyama wengine, alikuwa anasema tu vitu zinafanyika. Haleluya. Alikuwa anasema anaumba kila kitu. Anasema hiyo ikue na hiyo ingine itakuwa. Akasema dunia ikue. Akasema mbingu ikue. Haleluya. Lakini wakati alifika kwa point ya kuumba mwanadamu, akaita attention ya mbingu. Akasema njooni. Haleluya. Tuumbe mwanadamu na mfano wetu. Saa ile alikuwa anaumba samaki. Wakati alikuwa anaumba hata elephants na whales. Alikuwa tu anasema viwe na vinakuwa. Lakini saa ilipofika ya kuumba mwanadamu, akaita attention ya mbingu. Akasema na tuumbe mwanadamu. Haleluya. Na mwanadamu akapatiwa dominion over everything under the sun. Usipuuze injili hii. Usipuuze wokovu wa bure. Yesu anakupatia bure. Hakuna kitu utalipishwa. Wokovu ni wa bure leo. Haleluya. Ikifika siku ingine, kuna wakati itafika hautaweza kupata wokovu. Kuna siku itafika hata ukipiga magoti mbele peke yako, hata uite Mungu, hiyo siku ikifika haitawezekana. Kuna siku itafika. Kuna siku kanisa likinyakuliwa, hata ufanye nini hautaweza kuokoka. Haleluya. Utajiokoa kwa damu yako mwenyewe. Usingojee mpaka tufike hapo. Usingojee mpaka ujiokoe kwa damu yako mwenyewe, ili hali Yesu ametoa damu yake bure. Njoo uokoke. Njoo mkubali Yesu. Njoo ufunguliwe. Njoo uwekwe huru. Njoo uokolewe. Njoo, Yesu anakuita. Haleluya. Acha dhambi zako. Acha dhambi zako. Hakuna jambo ambalo Yesu hawezi kulifanya. Yesu anaweza kila jambo. Yesu anaweza kukuponya. Yesu anaweza. Mahali pengine maandiko inasema, Yesu akasema kama unataka. Haleluya. Kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha kwa wokovu. Nataka nikuambie amini. Amini ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Amini ya kwamba Yesu ndiye Bwana na yeye ndiye muumbaji. Anza kuamini. Haleluya. Anza kwa kuamini ya kwamba Yesu anaweza. Anza kwa kuamini ya kwamba Yesu anaponya. Anza kwa kuamini. Kama utaamini, utapata wokovu. Haleluya. Kama utaamini siku ya leo, utapata wokovu.
utaamini, leo utapokea wokovu. Kama utaamini, leo utaitwa mwana. Amini leo, maana Yesu ndiye njia na ndiye ukweli na ndiye uzima. Haleluya! Kubali Yesu akuponye. Kubali Yesu anaweza. Hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele za Mungu. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Hata kama uko na kansa, Yesu ataondoa hiyo kansa, maana kwa mapigo yake msalabani yanaponya. Haleluya! Hayo mapigo yote vile alipigwa viboko ni kwa ajili ya uponyaji wako. Amini leo utapona. Amini leo pokea Yesu. Amini leo pokea Yesu. Yesu ndiyo solution. Jesus is the solution. Haleluya! Mambo ambayo yamewashinda wanadamu, Yesu ndiye anaweza yote. Hata kama ni nani, mambo yote yaliyowashinda wanadamu, Yesu anaweza yote. Amini siku ya leo. Anza kwa kuamini Yesu. Ukimwamini atakusaidia. Kama hautamwamini hawezi. Haleluya! Kuna mahali hawezi fika, maana hujamkubali. Umepewa uhai wa bure. Umepewa uhai wa bure. Unapumua vile unataka. Yesu Kristo ndiye alikupatia uhai. Hakuna Mungu mwingine mwenye anapatiana uhai. Ile unaona ukitembea vizuri, kama haujaumwa mahali, ni Yesu amekupatia, sio Mungu mwingine. Na huo uhai wako ni deni. Siku itafika, utafika pale kwa kiti cha enzi, alafu itishwe hesabu ya kazi uliyofanya. Ulipewa uhai bure. Ulifanya kazi gani? Anza kwa kuokoka. Anza kwa kuamini Yesu. Anza kwa kumkubali Yesu. Haleluya! Kuna siku inakuja. Kuna siku inakuja. Hiyo siku inawaka kama moto. Siku inakuja. Haleluya! Kuna siku inakuja. Siku ya Bwana inakuja. Wenzangu, siku ya Bwana inakuja. Wakenya wenzangu, siku ya Bwana inakuja. Haleluya! Waafrika wenzangu, siku ya Bwana inakuja. Siku ya Bwana inakuja. Ikifika itakuwa imewaka moto. Itakuwa imewaka moto na wenye dhambi watatupwa kwa moto. Haleluya! Wenye dhambi hawatapatikana tena. Njia yao itapotea. Hawatapatikana tena. Kubali Yesu. Amini Yesu. Atakuponya leo. Atakufungua leo. Atakuweka huru leo. Yesu anakupatia wokovu bure. Haleluya! Bwana Yesu alikubali kufa msalabani. Haleluya! Niliwaambia Bwana Yesu ndiye peke yake alikubali kufungua mwanadamu na minyororo ya dhambi. Peke yake Yesu alikubali. Mbinguni wengine wote walikataa. Haleluya! Walikataa wote. Malaika hawakukuwa na huo uwezo. Waliogopa kupambana na Lucifer. Malaika waliogopa. Lakini Yesu akasema, nitaenda, nitapambana na Lucifer, nitakomboa wanadamu. Haleluya! Bwana Yesu akasema, Baba, nitaenda nikakomboa wanadamu. Alikuwa amefungwa na minyororo ya dhambi. Alidanganywa na nyoka pale katika shamba la Edeni, akanyang'anywa mamlaka. Mimi nakuita siku ya leo, Yesu alikulipia deni. Yesu alikufungua. Usikubali kukaa na deni. Usikubali kukaa na shetani. Haleluya! Bwana Yesu anawaita leo. Alikupatia wokovu bure. Alikulipia deni msalabani. Haleluya! Deni ni moja tu ambayo unafaa kuwa nayo. Deni ya kuhubiri Injili kama mimi na kumwabudu Mungu ndani ya roho na kweli. Hiyo ndiyo deni ambayo umedaiwa ukifika mbinguni. Hiyo ndiyo deni utalipa. Haleluya! Deni zingine za dhambi, deni zingine zote Yesu alilipa msalabani.
Yesu anawaita kwa huruma nyingi, anasema njoo nitakupumzisha. Hata hiyo matatizo uko nayo, Yesu ni mwaminifu kukupumzisha. Haleluya! Hata hiyo magonjwa, Yesu ni mwaminifu kukupumzisha, atakuponya. Anasema leta mizigo yote mizito, nitakupumzisha. Yesu anawaita. Shetani alidanganya Adamu na Hawa, akawanyang'anya funguo za mamlaka. Aliwadanganya akawapatia tunda ambalo waliambiwa wasile. Aliwadanganya wakakosa kutii Mungu. Haleluya! Aliwachezea akili, akawanyang'anya funguo, akawanyang'anya mamlaka. Lakini Yesu akasema nitaenda, nitarudishia mwanadamu funguo ya mamlaka. Yesu akagogomewa msalabani kwa ajili yako, ili utoke kwa utumwa wa dhambi. Kwa nini unaendelea kukaa kwa utumwa? Kwa nini umemkataa Yesu? Kwa nini umekataa Yesu na hakuna wokovu mahali pengine? Kwa nini umeendelea kukataa na kufanya roho yako kuwa ngumu? Yesu anakuita. Hakuna wokovu mahali pengine, hakuna uzima mahali pengine, ni kwa Yesu peke yake. Haleluya! Njoo uokoke, njoo uwekwe huru, njoo ufunguliwe, njoo ufunguliwe. Yesu atakufungua, Yesu atakuweka huru, Yesu atakukomboa, Yesu atakukomboa, Yesu atakuweka huru. Haleluya! Amenituma hapa nije nikwambie ya kwamba yeye ni mwaminifu. Alikubali kufa msalabani, alikubali kukufungua, alikubali kuweka huru, alikubali kulipa deni. Haleluya! Usiteseke tena na dhambi, usiteseke tena na dhambi, usitishiwe tena na mauti, usitishiwe tena na Lucifer. Kubali, Yesu atakuokoa. Haleluya! Sauti yake ni nyororo, hakuna kulazimishwa, hakuna kulazimishwa, hakuna kushikiwa bunduki. Ni kwa hiari yako. Yesu amekupatia nafasi. Haleluya! Anakuita kwa huruma nyingi. Njoo mwanangu, nitakuweka huru. Njoo mwanangu, nitakufungua. Njoo nitakupumzisha mizigo mizito. Haleluya! Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu uko huru. Ukiwa na Yesu uko safe. Ukiwa na Yesu you are protected. Haleluya! Hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda Yesu. Hakuna ugonjwa unaweza kumshinda Yesu. Hata kama umeombewa uko mgonjwa na umeombewa mara nyingi, maybe hujapona, hebu uliza vizuri, Bwana Yesu, shida iko wapi? Haleluya! Tengeneza njia zako na Mungu. Tengeneza njia zako. Abudu Yesu ndani ya roho na kweli, na atakuweka huru, atakufungua, atakuondolea magonjwa. Haleluya! Yesu atakuondolea chochote kinakusumbua. Hata kama ni kukosa pesa, hata kama ni kukosa chochote unakosa, Yesu atakupatia. Anasema njoo kwangu, njoo kwangu nitakupumzisha, njoo kwangu nitakuweka huru, njoo kwangu nitakurudishia. Atakurudishia chochote ambacho ulinyang'anywa na shetani, atakurudishia chochote. Haleluya! Atakurudishia chochote ulichonyang'anywa na shetani. Njoo Yesu akurudishie. Hakuna njia ingine, hakuna njia ingine, hakuna njia ingine ya kwenda mbinguni, hakuna njia ingine ya kuepuka hukumu. Njia ni moja, njia ni Yesu, njia ni Bwana Yesu, njia ni Bwana Yesu. Haleluya! Yesu peke yake ndiye mlango, Yesu peke yake ndiye mlango. Bado wanakungojea, Yesu anakungojea. Haleluya! Yesu anakungojea. Bwana Yesu anakungojea. Alitumana jana, alitumana juzi,
kutoka miaka yote ulizaliwa, amekuwa akitumana. Sauti kama hii sio mara ya kwanza kuisikia. Umesikia sauti kama hii mara nyingi. Haleluya! Umesikia sauti kama hii ya kukwambia mambo ya Yesu kutoka wakati wote huu. Ukiona anatumana kila wakati, inamaanisha bado hujaokoka. Haleluya! Bado kuna mtu ambaye amebaki. Usifikirie atatumana siku zote. Usifikirie itakuwa kila wakati. Kuna siku itafika watu hawataweza kuhubiri. Haleluya! Furahia tu neema ambayo iko kwa hii dunia, kwa sababu Roho Mtakatifu wako hapa. Lakini saa ile kanisa litanyakuliwa, hakutakuwa na Roho Mtakatifu wala hakutakuwa na mahubiri. Kitu kitakachokuweko ni mpinga Kristo na dini yake. Dini itabaki kuwa moja. Kiburi cha dini tofauti kitashuka, maana dini itakuwa ya mpinga Kristo. Haleluya! Yesu anawaita kabla hayo mambo hayajafika. Kabla hayo mambo hayajafika, kabla hujatafuta wokovu ukaukosa, njoo saa hii, unapatikana bure. Wokovu unapatikana bure. Haleluya! Utapewa bure. Hautalipishwa. Hautalipishwa chochote. Hautalipishwa chochote. Hautalipishwa wokovu. Hautalipishwa hata senti moja. Basi watu wa kizazi changu, ninawaambia njoo. Usingoje kuitwa sana. Usingoje kuhubiriwa kila saa. Usifurahie kuhubiriwa kila wakati na hutaki kuokoka, maana haujui saa, haujui siku. Maandiko inasema atakuja kama mwizi. Atakuja haraka sana. Hakutakuwa na saa ya kutubu. Yesu akishafika, saa ya kuja kuwa kanisa, hakutakuwa na saa ya kutubu. Itakuwa haraka sana. Itakuwa haraka sana. Hakutakuwa na saa ya kutubu. Itakuwa haraka sana kama umeme. Haleluya! Njoo uokoke leo. Mpokee Yesu leo, ni bure. Hakuna kitu unauziwa. Haleluya! Wala sikuitishi sadaka ndio uokoke. Ni bure siku ya leo. Ni kwa kukiri peke yake na kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Siku ya Bwana ikifika, hakutakuwa na reverse gear. Siku ya Bwana ikifika, siku ya Bwana ikifika, hakutakuwa na reverse gear. Hautasema utarudi duniani ukatubu. Siku itakuwa imefika. Haleluya! Jiandae leo. Vaa mavazi yako leo. Osha mavazi yako kwa damu leo. Damu ya Yesu Kristo. Utakuwa mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu anawaita. Nataka niwaambie ya kwamba siku ya Bwana inakuja. Siku hiyo ikifika, hakutakuwa kutubu. Hakutakuwa kuomba msamaha. Siku utafunga macho uweze kuzikwa. Hautaweza tena kurudi duniani kusema nisamehe Yesu, kusema na kukubali Yesu. Hiyo itakuwa imeisha. Utahukumiwa milele. Haleluya! Leo ndio siku ya wokovu. Leo ndio siku ya wokovu. Leo ndio siku ya wokovu. Hakuna siku ingine. Ni leo saa hii. Wacha kungoja zaidi. Ulingoja lasia, ukangoja lasia patwa, ukangoja jana. Hata leo unangoja nini? Usiendelee kungoja, maana hatuna muda. Mambo yaliyotabiriwa yameshatimia yote. Jambo linalobaki ni kuja kwa Yesu Kristo, kunyakua kanisa lake takatifu. Haleluya! Haleluya! Unajua siku moja Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina. Wakati Nuhu aliambiwa ajenge safina, alianza tu kujenga safina. Lakini watu wa kizazi chake
Akawaita akawaambia, njooni tujenge safina. Wakakataa, wakakuwa na reasons tofauti, kama vile wewe uko na reasons wakati ninakuita, na unajua vizuri sana haujaokoka, uko na reasons tofauti na zinakaa ni kama za ukweli, lakini wacha nikwambie, si za ukweli. Hakuna ukweli katika hizo reasons zako zote. Hizo ngoja zako zitakupeleka pabaya. Haleluya. Fungua macho uone umefungwa. Umefungwa kwa roho yako. Ndio sababu umekataa kukubali wokovu wa bure. Fungua macho, angalia uone. Haleluya. Angalia uone umefungwa. Angalia uone ndio sababu hautaki kuacha hiyo dhambi. Roho yako imefungwa. Roho yako imefungwa na shetani. Ndio sababu hata ukisikia kuna moto inakuja wa milele na milele, hauwezi kushtuka. Hauoni kama ni kitu. Umeignore habari njema. Umeshafungwa na shetani. Uko mateka wewe. Kubali ufunguliwe leo. Haleluya. Kubali leo ufunguliwe. Yesu anakuita. Usikubali kuendelea kuwa mateka tena. Usikubali kufungwa akili tena. Usikubali kudanganywa na shetani tena. Kubali toba ya kweli. Yesu atakuondolea tamaa za dhambi, tamaa za mwili, tamaa za kutenda dhambi. Atakuondolea. Haleluya. Njoo nikuombee. Njoo, Yesu atakuweka huru. Njoo nikuombee. Sio bure nakuja hapa kila wakati. Haleluya. Sio bure nakuja hapa kila wakati. Kuna kusudi la Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Yesu ananituma hapa kila wakati kwa sababu ni wewe anapenda. Target ya mbingu ni wewe. Ameshaona mama mzuri ambaye anafaa kuingia mbinguni. Ameshaona mwanaume mzuri ambaye anafaa kuitwa aingie mbinguni. Ameshaona mtoto mzuri ambaye anafaa kuingia mbinguni. Target ya mbingu ni wewe. Ndiyo sababu Yesu amenituma hapa. Haleluya. Wewe ni wa dhamana mbele za Mungu. Ndiyo sababu anatumana kila wakati. Usikarisikia wahubiri. Unapowaona wakihubiri kila wakati, usiseme wanapiga kelele. Usiseme hawana kazi. Usiseme wanashindianga ipo. Ni wewe ndio unatafutwa. Mbingu inakutafuta. Yesu anakupenda sana. Hataki kukupoteza. Anakupenda. Alikulipia deni pale msalabani. Damu yake ya dhamana ilimwagika bure. Hakukuwa na dhambi. Hakukuwa ametenda dhambi. Ni wewe alikuwa ananunua. Alikuwa anakununua wewe ili ukaweze kuingia mbinguni, ili ukapate haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Yesu alikubali kulipa deni. Alikubali kulipa deni ili wewe uitwe mwana wa Mungu. Upendo wake ni mwingi kwako. Alitumana kila wakati. Sio kwa sababu Yesu ako na huruma nyingi sana. Sio kwa sababu ati ana kazi ya kufanya. Yesu hajakosa kazi ya kufanya. Ako na kazi mingi anafanya, lakini anakupenda zaidi. Anakupenda zaidi ya vile vitu zingine. Haleluya. Anasema wacha dhambi. Wacha kabisa. Wacha dhambi na ukamkubali. Kubali Yesu leo. Leo utakuwa huru. Leo utaacha hiyo dhambi. Hiyo dhambi ya uongo imekulemea. Hiyo dhambi imekulemea hiyo. Haitakulemea tena. Maana Yesu ataingia ndani yako. Maana Yesu atakuweka huru. Maana Yesu ataondoa tamaa ya dhambi. Ataondoa tamaa ya chuki. Ataondoa tamaa ya kuua watu. Ataondoa tamaa ya hongo. Ataondoa tamaa ya ulevi. Ataondoa tamaa ya bangi. Yesu ako na uwezo wa kuondoa tamaa ya dhambi. Haleluya. Damu ya Yesu ni ya dhamana. Damu ya Yesu ni ya dhamana. Bado damu yake inatiririka.
damu yake bado ni mbichi, inatiririka msalabani. Damu ya Yesu inatiririka, damu ya Yesu inatiririka, inatiririka kwa ajili yako. Anasema njoo mwanangu, nimekutafuta muda mwingi. Yesu amekutafuta muda mwingi, wakati wote amekutafuta. Ametuma watumishi wake kanisani, umeenda umehubiriwa, lakini umekataa kubadilika, umekataa kuacha ile dhambi. Umeenda makrusedi, umehubiriwa, au kuacha ile dhambi. Mimi nakuita leo, nakwambia inawezekana. Inawezekana uache dhambi, inawezekana uache uovu, inawezekana uache dhambi, inawezekana siku ya leo. Haleluya! Kuna nguvu nyingi, kuna nguvu nyingi mahali hapa, kuna nguvu nyingi Yesu anapeana, nguvu za ukombozi. Haleluya! Kuja vile ulivyo, kuja vile ulivyo, hata kama umetoka kwa usherati, hata kama umetoka kuiba, hata kama umetoka kufanya dhambi gani, kuja vile ulivyo. Yesu atakukubali, anapenda wenye dhambi. Ndio sababu anatumana. Njoo vile ulivyo, njoo vile ulivyo, njoo vile ulivyo. Hata kama uliiba jana, hata kama umeiba saa hii, hata kama uliua jana, hata kama umeua leo, Yesu atakuosha na damu yake, atakuondolea hiyo tamaa ya kuua. Haleluya! Hautaua tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakuita, Yesu anakupenda. Alimwaga damu yake msalabani ili wewe uwekwe huru. Kwa hivyo sasa ninapita mahali nauliza, kama kuna mtu anataka kupokea Yesu, ni nani anataka kumpokea Yesu leo? Ni nani atashinda dhambi? Atashinda hiyo sauti ya roho inayotumwa na shetani kukuambia endelea kupumzika hapo kwa dhambi. Hiyo sauti inakwambia utaacha wizi ukule nini? Shinda hiyo sauti. Hiyo sauti inakwambia utaacha umalaya ukule nini? Hiyo sauti inakwambia ukikosa kuchukua hongo utafanya nini? Kataa hiyo sauti. Yesu anakuita, atakupatia amani na atakubariki na baraka ambazo hazina majuto. Haleluya! Njoo nikuombee, njoo mahali hapa nikuombee, njoo upokee wokovu. Njoo, Yesu atakuponya kansa, njoo Yesu atakuponya ukimwi, njoo Yesu atakuponya hata homa na malaria. Yesu atakuponya ugonjwa wowote. Haleluya! Karibu sana tukaweze kuomba ili ukaweze kuokoka. Yesu anakuita, Yesu anakuita na kupatia muda uokoke. Haleluya! Nakupa muda, dakika chache nimekuwa na kuombea. Kwa hivyo kama unataka kuokoka na kumpokea Yesu, karibia hapa karibu nami nitakuombea. Hakuna deni, hautalipishwa, hautalipisha chochote, wala sitakuitisha sadaka ya kuokoka. Haleluya! Sitakuitisha sadaka yoyote. Yesu atakuokoa bure, Yesu atakupatia uhai bure, Yesu atakufungua bure. Haleluya! Mataifa yote watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, watamwabudu Bwana, watamwabudu Bwana, watamwabudu Bwana. Haleluya! Bwana watamwabudu Bwana,
Bwana. Haleluya! Usionee haya Bwana Yesu, usimwonee haya, maana tuko kwa barabara. Yesu anakuita upokee wokovu. Njoo upokee wokovu. Njoo, wokovu ni wa bure. Haleluya! Wokovu ni wa bure. Yesu anakuita. Kuna siku inakuja, siku ambayo imewaka kama moto, siku hatari kwa wenye dhambi. Hautaweza kuokoka tena, hautaweza kusamehewa dhambi tena. Hiyo siku ikifika, hautaweza kutubu tena. Njoo utubu sasa, njoo utubu leo, tubu saa hii. Haleluya! Tubu saa hii mama, tubu saa hii kijana, tubu saa hii mzee, tubu saa hii, tubu saa hii. Toba ni ya leo, wokovu ni wa leo. Toba ni ya leo, wokovu ni wa leo. Haleluya! Tubu saa hii, Yesu anakuita. Hakuna njia ingine, njia ni moja tu, njia ni moja tu. Njia ya kwenda mbinguni ni Yesu. Haleluya! Usiende kanisa tu ujiite Mkristo na uende kuzimu, na unajua roho yako imejaa dhambi, ukiogopa watu watasema nini, na wamenionana nikienda kanisa, nikienda kuombea wokovu watasema nini, na wanajua mimi ni kiongozi wa kwaya. Watu watasema nini wakiona naenda kuombea wokovu, na wananionanga mimi ndio naokota sadaka kanisani, mimi ndio asha. Hiyo maswali wachana nayo. Wokovu ni wa bure. Okoa maisha yako. Haleluya! Unajua kuna mtu mmoja alienda kwa Yesu usiku, na huyo mtu alikuwa kiongozi. Haleluya! Alikuwa kiongozi wa kanisa, lakini hakukuwa ameokoka. Alikuwa mwenye dhambi, na alijua kabisa ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Alijua kabisa ya kwamba hajaokoka. Alijua kabisa ya kwamba Yesu ndiye njia, hata kama wengine walikuwa wamekataa, yeye alijua. Haleluya! Nikodemo aliponya maisha yake. Ponya maisha yako, wachana na vyeo vya kanisa, wachana na vyeo vya msikiti, wachana na vyeo vya kanisa. Ponya roho yako, pokea uzima. Wokovu ni wa bure. Haleluya! Vyeo vya dini vitaachwa hapa duniani, kule mbinguni hakutakuwa na cheo chochote. Haleluya! Ninakuita upokee wokovu. Ninasema njoo. Usiseme watu wataniona, na wanajua vizuri sana vile nafanyanga kazi ya Mungu kanisani. Haleluya! Siku ingine niliwaambia ya kwamba kuna tofauti ya dini na wokovu. Haleluya! Wachana na maneno ya madhehebu bila wokovu. Kubali kuokoka kwanza kabla hujaenda kwa madhehebu. Kabla hatujaongea mambo ya madhehebu, tuongee mambo ya wokovu. Hata kama umekuwa umeokoka na ukabackslide na ukaficha, watu wasijue kama ulibackslide. Hakuna kuficha, umeficha. Yesu anajua, shetani anajua, na mbingu inajua, hata kama hakuna mtu mwingine anajua. Haleluya! Haujaficha, itaonekana mbinguni wazi mbele ya mataifa yote. Njoo nikuombee, hata kama ulirudi nyuma. Usijifariji, usijifariji, usijifariji. Uzima ni wa bure. Usijifariji, maisha ni yako. Haleluya! Usione haya kwa sababu ya binadamu, ati watakuona ukipokea Yesu. Siku ya mwisho inakuja, utasimama mbele ya kiti cha enzi peke yako, utatoa hesabu peke yako. Hiyo madharau ilikuwa kwa akili yako na kichwa chako, hiyo madharau itaonekana hapo. Vile ulikuwa unaona wahubiri
huru. Dhambi hata ile ndogo, unajua mwanzo wa dhambi ni mawazo. Kabla mtu hajaenda kuzini, anaanzanga na mawazo, anaanzanga na kutamani. Haleluya! Kwa hivyo dhambi zote zitahukumiwa, hata ile ya mawazo ambayo hujafanya kwa matendo, lakini bado ni dhambi. Kubali Yesu leo afungue akili yako, uwaze mawazo mazuri yanayompendeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inaanzia kwa mawazo. Dhambi inaanzia kwa mawazo. Chochote kizuri ama kibaya kinaanzianga kwa mawazo. Unaanzanga kufikiria kama ni jambo nzuri, kabla hujalifanya lazima ulifikirie kwanza. Kwa hivyo hiyo mawazo yako kama ni mawazo mabaya, itakuhukumu. Utaenda kuzimu kwa ajili ya mawazo mabaya. Kubali Yesu leo. Kubali Yesu leo, wokovu ni wa bure. Njoo dada yangu, njoo ndugu yangu, njoo upokee Yesu, njoo upokee wokovu. Haleluya. Nikodemo alienda usiku, akasema hata kama niko na cheo kanisani, hata kama nachukuanga sakramenti, hata kama ninaongoza ibada, hata kama naongoza praise and worship, hata kama mimi ndio pasa. Nikodemo akasema, lakini sitaokoka. Haleluya. Lakini kwa roho yangu najua saa hii nikifa sitaingia mbinguni. Hakuna haja ya kujidanganya mwenyewe, maana unajua ukweli. Roho yako ishakwambia mahali utaenda ukifa. Haleluya. Roho yako inakwambia dhambi zako zote, imekupangia hapo dhambi zote ulizofanya. Kubali Yesu akufungue leo. Kubali kushusha kiburi na urudi kwa Mungu. Mpokee Yesu. Shusha kiburi chako cha dini. Mpokee Yesu, ndiye njia. Yesu ndiye uzima. Yesu ndiye uzima. Hautaingia mbinguni bila Yesu. Hakuna mbingu bila Yesu. Haleluya. Yesu ndiye uzima. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye mlango wa kwenda mbinguni. Haleluya. Njoo ukaokoke. Unaposikia hii sauti, usipuuze. Usifanye roho yako kuwa ngumu. Maana nimewaambia siku inakuja. Siku inawaka moto. Inawaka moto. Siku inawaka moto. Siku inawaka moto. Wenye dhambi watajuta. Wenye dhambi watalia. Wenye dhambi watachomeka na moto wa milele. Wale watu ambao hawakumpokea Yesu wakiwa hai watatupwa nje ya damu. Haleluya. Kama hujampokea Yesu, kama hujakiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, jehanamu ndio sehemu yako. Yesu ndiye njia ya kuingia mbinguni. Hakuna njia ingine. Haleluya. Hakuna njia ingine. Acha dhambi zako, acha uovu wako. Hata kama unaendaka kanisa na unajua unafanya dhambi, njoo upokee Yesu. Haleluya. Usijidanganye kuenda kanisa itakuqualify kuingia mbinguni. Hauwezi kuingia mbinguni bila wokovu, hata kama unaendana kanisa. Kubali Yesu akuponye. Kubali Yesu akuokoe. Uanze kuenda kanisa ukiwa umeokoka. Haleluya. Njoo nikuombee uokoke. Karibu pate wokovu. Haleluya. Na waita muje muokoke.
Kama unasikia unataka kuokoka, kama ulibackslide na unataka kumrudia Mungu, karibu uokoke. Usiogope. Usiogope watu watasema nini. Usiogope mama yako atasema nini. Usiogope baba yako. Usiogope mkeo ama mumeo. Haleluya. Hapa maishani yako jichagulie njia mwenyewe. Usiogope chochote. Njoo nikuombee upate wokovu. Haleluya. Yesu anakupatia wokovu wa bure. Yesu anakupatia wokovu wa bure. Haleluya. Nasema muda huu nimepatia mtu ambaye anataka kuokoka. Kama unataka kumrudia Yesu, kama ulikuwa umebackslide na unataka kuokoka, njoo tuombe. Yesu ako na upendo mwingi. Haleluya. Atakumpokea tu bado. Atakukubali tena. Hawezi kukuacha. Kama utakubali, kama utampenda, hata naye atakupenda, atakupatia wokovu. Damu ya Yesu bado inatiririka. Inatiririka msalabani. Damu ya Yesu bado inatiririka vile ilivyotiririka msalabani. Bado ipo inatiririka. Njoo sasa uombewe. Hiyo damu itakuweka huru. Haleluya. Njoo nikuombee uokoke. Pingana na hiyo mawazo. Hiyo mawazo inakuambia unaenda kanisa, watu watafikiria nini? Watu wa kanisa yetu wakipita hapa watasema nini? Haleluya. Wachana na hiyo mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mawazo uko nayo, wachana nayo ndio ukampokee Yesu. Hiyo mawazo ya kuogopa watu. Unasema wakitoka wakipita hapa, wanajua mimi ni mshirika wa kanisa fulani, watasema ninatafuta nini huko kwa barabara. Wachana na hiyo mawazo, ni mabaya, ni ya shetani. Nikodemo alienda kwa Yesu usiku. Sijui kama wewe unataka kukuja usiku au unataka aje, lakini nakuja na kwambia njoo. Usiogope, usimwone Yesu haya hayapatikana bure. Maana atakuona haya na yeye mbele ya malaika. Haleluya. Wewe unajua hujaokoka, na hata shetani anajua hujaokoka, na Yesu anajua haujaokoka. Kama sijui